Tu m'as fait le goût de l'île, tu m'as fait. Après, on regarde, on met dedans. Regarde, moi, il y a une vie. Elle veut la vie. Tu m'as fait une ça. Ouais, naomba niingie. Ondoka. Unataka kuingia wapi wewe Mungu wa wingi? Eti wewe umetumwa? Wewe ni pungwani? Au wewe ni kichoo unataka kutibiwa? Sasa wewe ndio ninakuambiaje? Wewe ni mtu kama wewe kichaa. Wewe mimi ndio utanifahamu. Wewe ni wewe ni nani? Wewe ni mbwa wapi? Wewe mbwa wapi? Hapo nilikuwa nazungumza na wewe na kuuliza mbwa ni nani, naomba unijibu. Kwani unakuwa na hivyo? Mbwa ndani. Wewe mimi mbwa wa nani? Nakuuliza huyu mbwa ni wa wapi? Eti huyu mbwa ni afu ukiwa unaongea nani kwa nyumba yangu usiniwekee manini hapa juu. Eti wewe kwani wewe huyu nani? Huyu wewe? Wewe mimi sina nikantia vichwa huyu. Sister. Ingia kwa tandani. Wewe ni kuna nyumba imeandikwa inauzwa. Una tatizo gani? Ulichukua. Ulichukua nini? Na wewe utasanga vingi wewe. Wewe unanyamaza. Hauko katika familia hii mbwa wewe. Mshawishi sister, mshawishi. Mshawishi vya nini? Kila ninavyohangaika na nini najitahidi kutafuta pesa. Bwana una tatizo gani? Eh? Mshawishi ndo ruga ya wapi mdogo wangu? Unataka nifanye nini kwa yani kwa matatizo yapi mliofanya mchukua mikopo? Bwana mbona unanichanganya mdogo wangu? Una tatizo gani? Eh? Unaniletea mbwa huko ndani zinanitishia. Una tena nyumba imeuzwa. Mnataka niishije jamani? Eh? Unaulizo wewe anataka usije. Wewe mbwa wewe. Kumbafu. Sikiliza. Hatuhitaji mlinzi. Ondoka. Jiangri. Toka. Mbwa mwenyewe uone mtangri nani? Sultana wewe. Mwenyewe mimi wewe huwezi kunitakita na wewe kumbafu. Jamalilaji. Mwenyewe. Toka. So shit. Tena wewe mimi nitakutia jiwe. Umsikie tunahitaji walinzi hapa. Sungula wewe. Nimechelewa lakini si nimefika muda. Msaidie anga. Hata kama. Sawa. Ndio wetu au kukutana kwa hapa. Sisi hapa ni wageni. Na sisi ni wewe tumemfuatilia hata tumemkuta hapo tumepata kila kitu tumepata na tumeshagawana, si ndio? Sasa hivi. Sasa msingi.
mpaka ajenda ya kuondoka. Kuondoka kwake kila mtu kivyake. Ndio maana. Yaani hilo ndio basi tulipanga kwenye hili hapa. Hili ina maana nyinyi kikao mmeshatoka mwanzo, ndio maana. Sasa kwa sababu kila mmoja atoke kivyake. Fikirieni kwanza mbali kote tulikotoka tunakuja kumuonekana hapa leo. Bila maana. Unajua taarifa zilizo kwa hapa na sijajua niangalie kidogo dogo. Tayari taarifa ziko na upelezi unaenda kwa mtu atii. Hatujajulikana bado. Tufanye hivi tuondoke na ule mwanamke atujampata. Tuondoke na tujui sasa hivi anaendeleaje katika mazingira. Kuna vijana wale waliomsaidia wale na wale wakitia nguvu zao. Tuondoke. Hakuna haja ya mjadala tena. Nisikize kwanza. Wote ni huo. Sisi tumeona. Mimi najua wapi nitaenda. Wewe utajua wapi utaenda. Wewe mwenyewe utajua wapi utaenda. Kama utaki kuelewa haina maana. Mimi nadhani ni wapi. Subiri ni wanaambia kitu kimoja. Wewe mimi sikuua. Unasemaje? Sasa nani kaua? Wewe usitanie. Kama atakuua, wewe kunilazimisha nikuua. Ukumpigia yule mzee? Lakini wewe si ndio unaenda kumpiga? Mimi sikuua. Wewe ndio unaona wewe unapiga kisu. Wewe ndio unaenda kumpiga. Na wewe ndio unapiga kisu. Sawa. Tulishatana. Ulisema kesho tumkamate tumbadilishe tupate hela. Si ndio? Amtupia amtupia pesa nusu. Tunaweza kumpiga vile. Tunataka tunamdai haja tu. Nimpie mwanzo kumwa. Abe? Sikizi mwa kwangu mgumu. Sio mgumu, sunajua tina mbabe mkubwa kule. Fuwe kutapi kitu vizuri. Mi napenda kitu vizuri wewe watari. Simu mwa kwa mvungivu. Amna simu. Simu kutikani, kena kupigia simu. Wana, sunajua simu wenye nasumbua ichaji. Au upende vitu vizuri. Mi napenda vitu vizuri mwenzio. Kutaku penapendeza. Napenda kama ni. Simu mwa kwa mba. Mna mtakuja. Mjirana. Mtakuja. Kuna mayama yae kukuku ni kuenda kwa jidi yako. Mi mtakuja leo. Mba mkubwa lile. Nalijua. Uje ujiachie. Utafurahi ujue. Kweli? Unataka kwenda beach wewe? Napenda beach kama nini? Kwenda kama sea view, kwenda kutembea fresh. Alafu na gari tumeagiza na kuja kwa ajili yako. Wewe mimi napenda kuendesha gari. Unapenda? Napenda kweli. Njoo bwana. Simu ijichaji. Chaji yako nataka nikupe. Mbavu mkubwa, wewe sio mmoja sura. Unakimbia nini sasa huko? Alafu wewe mwanyuma. Mwanyuma? Wewe mtoto wa mako. Bwana, haki. Ni wewe mimi. Mwanyu, pendo. Usiletee sababu na kuweza wewe nitakubadilisha roho sasa hivi. Twende kwa mama yako. Kwa mama sura. Nitakuzungua mwanyuma, twende. Wewe si mbona? Mama furu. Mwanyu nitakuzungua, mwanyu nitakuzungua. Mama furu. Mama furu. Mama furu. Mama furu. Ni watoto wewe mtakuniumiza mimi mwenzenu. Mama. Mama, nisikilize mama. Mafudu, nakataa. We, ukome. Ufudu sio wa mwenyewe. Tena sio ufudu, sio ufudu. Wewe mwanao. Nyumba hii mnatataza au mna matatizo? Mwanao mimi namkataa mama. Mwajuma namkataa mwaju. Unamkataa nini? Unamkataa nini? Nimekuta nyuma kuna uza sura. Ukome. Tena ukome. Unamzingua nini mwanangu mimi? Eti Mwajuma kweli amkukuta unauza sura? Kwani siko anauza sura? Niko na mabaharia. Nini? Ndiye mabaharia. Unasemaje? Mabaharia, akamwambia mabaharia. Mama, Mwajuma nimekukuta unauza sura kwa nyuma namjua mimi vizuri. Ninachokuambia kwamba hivi mwanangu mimi yani mabaharia ndio nilimwambia kama awe nao. Sisi mimi namjua bwana nyama yeye. Muuza sura nimekukuta watu. Mwajuma nitakuzingua. Wewe kinakuuma nini? Wewe kinakuuma nini yeye kwa wale mabaharia? Kinakuuma nini? Mama hizi si dharau hizi. Dharau za nini? Mwaju Miss Pendi, oh mama nitamzingua. Hebu mwanangu twende wewe. Ndii? Na ndio hicho choko. Sasa huyu nini? Nitachoma moto madaleni hivi. Wewe usikochoma moto, waenda bandari babako aliacha nyumba kama hii tena ukome. Ndio maana umeshindwa kusoma shule hivyo hivyo. Shule simekataa kusoma wewe. Kazi ya kuuza sura tu barabarani. Tena mwenye ndio muuza sura. Mama naona mmoja. Sura la mwisho wewe. Mwaju. Nini choko? Mama unaona? Tokea. Hebu tutokea. Sawa. Sasa leo mtakula kumbi kumbi, si ndio ya nyumba hii? Si ndio ya. Ni atazao.